Apana, wewe sio mtz tena. Wewe ni Mkenya wetu na tunakuita Nyabura. Kwa hivyo endo waambie watu wako tumekubadilishia jina. Wewe ni Mkenya. Ah, lakini kuna poop mob. Look at all this poop. Oh. But I want to go there. Will I make it? Itabidi nioshe hizi viatu jameni. Okay, let me try to dodge the poop. Okay. Yuck. I jumped. Now we are